Labda tumesikia kwenye historia yako pia ulisomea maadili, kwa maana ya maadili ya kanisa, lakini pia katika ulimwengu wetu wa leo umekuwa na malalamiko na kilio cha mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu. Tunasikia vitu ambavyo vya kustajabisha kidogo. Watu wanataka haki ya kutaka mwanamke kwa mwanamke wafunge ndoa, mwanaume kwa mwanaume wafunge ndoa. Wengine wanataka haki ya kutoa mimba na kadhalika na kadhalika. Viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Sio una lipi la kuzungumzia kuiasa jamii kutokana na kilio hiki kikubwa? Neno langu ni moja tu, ni kwamba watu, wanadamu watambue kwamba wameumbwa na Mungu, na yeye kama muumbaji ndiye mwenye haki ya mwisho kabisa ya kutoa msimamo wa kimaadili, na kwa mwenye haki hata ya kutoa kukabidhi au pia kuchukua uhai wa mwanadamu. Kama kwa mfano swali hili la kutoa mimba na kuita haki ya mwanadamu, mwanadamu awe na haki ya kuua, manake ni kutotambua kwamba mwenye haki ya kwanza na ya mwisho ni Mwenyezi, ndiye aliye na haki, ndiye aliyetoa uhai na ndiye anaweza kuondoa ule uhai. Sasa watu tunadai, tumeanza kudai zaidi, lakini ni mtindo ule ule kama kwenye swala la mnara wa Babeli. Mwenyezi Mungu aliwaweka watu katika mazingira kutokana na dhambi ya binadamu, wakawa lazima wawe mbali na Mungu. Sasa wale wataalamu waliotaka kujenga ule mnara wa Babeli walitaka ni kama kumpa Mwenyezi Mungu surprise, waende na kusema wewe ulitutenga na wewe sasa sisi tunaweza kuja kwa nguvu zetu, tunaweza kufika kwako bila wewe kuhusika. Matokeo yanakuwa ndio ni madhara makubwa, utengano kati ya watu kusambaratika, kutoelewana hata kwa lugha na kuzagaa katika ulimwengu mzima katika. Ni matokeo ya ule ukaidi wa mwanadamu. Matokeo ya ukaidi wa mwanadamu. Mwanadamu hawezi akawa ndiye mwenye kauli ya mwisho katika maswali ya maadili na katika maswali kama yanayoendana na uhai. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu na yeye ndiye anayefanya mipango. Kwa hiyo ni kujidanganya. Wote tunapoanza kuongelea juu ya haki, hiyo haki mmeipata wapi? Lazima kuwe msingi wa hiyo haki mnayoidai. Ukiwauliza hao wanaotaka wa jinsia moja, wanasema tuweze kufunga ndoa wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume. Kwa nini Mungu hakuumba nini? Na mkikaa pamoja watu, fikiria watu wote tungeamua sasa wanaume sisi tutakuwa ni wanaume tu, tumechoka na wanawake, na wanawake wakasema hatutaki wanaume kabisa. Huo si mwisho wa historia ya binadamu? Na kwa nini watu tusijiulize na tuweze kumpokea Mwenyezi na mamlaka yake juu yetu? Ni ukaidi ambao hautufikishi mahali popote, na hiyo tu ndio naweza nikasema kwa kifupi. Maadili yanayotakiwa ni kumtambua Mwenyezi kama Mwenyezi, na kwamba akitoa kauli Mwenyezi, hiyo ndiyo ya kwanza na ya mwisho, na mwanadamu hawezi akawa na kauli dhidi ya Mwenyezi Mungu na ikawa ni kitu sawasawa.